tushikirie vijana wetu. Hiyo ni kweli. Apart from kufanya hapa kwa mheshimiwa Charity, pia mimi ni kiongozi wa vijana katika kaunti mzima. Tushikirie vijana wetu wasiingie kwa mihadara. Nitroiwa nashiali. Tuwachunge. Na tunashukuru ya kwamba kama hii nomination ilikuwa pale London. Wazazi wetu wa huko London waliweza kuchagua kijana mwenzetu ambaye ni Josh, na alichaguliwa na Jubilee. Na sisi tulisema kama vijana, wazazi msupport sisi. Si ni kweli? Kwa sababu mkisupport hiyo kijana akiondoka achaguliwe, sitakuwa mbele. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba tuweze kumsupport. Tunaomba governor, tunaomba our Susan Kihikas, our senator, tusupport huyu kijana kwa sababu ana represent maskini ambaye yako huko chini. Kwa hivyo ni vizuri tufanye ya kwamba Susan Kihika ajue ya kwamba asiingie chama ingine, aweze kusupport vijana wetu ambao wanaumizwa town, hawaingii town, mambo inahusu matatu. Asiposupport Josh, tutajua ya kwamba huyu ako na hidden agenda ya kuua maskini ambao wanaumia Nakuru, wana biashara wandogo ambao tunataka kutetea.